Kasim. Kasim. Unaogopa uingii, uingii useme kinachoendelea? Wewe mtu wewe ni kasisi wa ngomo. Wewe wa soka. Si kasisi wa tiagas. Waacha watu washuhudie kinachoendelea kwao. Hao jamaa wanarusha tiagas na side gani ya huko? Sasa hivi nimekuwa asubuhi ungeingia hapa. Watakuwa nani waweze pasua. Si watu wako live huko juu. Original tiagas. Original. Hiyo ni original. Hii haiko expired. Ni original. Hai, hapana bwana. Acha turudi kidogo. Kumewaka juu. Wala anataka kuuliza ndio hiyo hapo. Hey. Hey, baba amekooa. Ona, ona, tunatoka, tunatoka. Hey. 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 Aya. Aya. Bana. Eh, ego raba kwa mama bwana. Kija kazi ni kali hadi kwa ulimi. Hata ulimi bwana. Yao wana ngine mpaka wanamwagika. Kija kazi ipo. Watu wanatoroka kija kazi. Baka wanafunzi wanasema wanafunzi wanaumizwa huku utamu wa kukuja town siku ya tia gas. Wanafunzi bana. Eh, aro. Tia gas inabidi kuitunya. Nani anauza maji? Leo ni kimbi kimbi na polisi. Eh. Nikatabu. Sasa hii maji inauza maji ya 50 inauza 150. Kuna nuka, tunaumia pamoja. Alafu mtu masiko. Moja tu ni kure. Hata nakupigia simu na tuko na haya. Ona ona sasa. Huyu ananipigia simu na hadi amenipata na amenipata. Bada bana nakutana haya bada bro. Imeisha. Tena kitupata moja. Septini stadium. Ukisikia imekuwa mbaya unarudi stadium. Ikiisha unarudi huko. Hai. Kita kita dari connecting ya. Tena wasiongeze. Kwani yeye mnatoa wapi maji bwana? Eh. Yeye watu nyinyi acha nianza kusikia barabara. Hapo kachisha. Leo kachisha. Bana unajua dini kwa hali ndio hiyo. Sikia kama utapasiriwa tu. Yule ai sijeje. Ah come now stop. Simu hata ukipasua simu achana na simu. Simu. Bana hapo hata watatuangaza mimi siendi huko. Ndio huko kwa madawa haya. Sina bado akikuona. Eh? Dari mana?
sasa hivi hiyo kipajia rejea bali kwa kutia kazi ndo ndo wase ndio hao na chini hapa kitu kali abantu barati watakuwa na wakati mgumu kesho kufagia barabara hivi ndio leo morali ngai barusi kosi ngai barusi pega alio kwa chao ya umora ngai barusi basa ba another one people are dispersing tuliwaambia mnunue kamera mkakataa sasa ndio hiyo